Na mtazamaji wa TNG leo hii kinara wa ODM Raila Odinga alitua katika eneo la Nyatike katika kaunti ya Migori kwa shughuli rasmi ya kuzindua usajili upya tena wa chama ama wa wanachama wapya kwenye chama hicho cha ODM. And of course mengi yalitukia, na hizi hapa ni mojawapo kati ya picha. Unafahamu kwamba ni shughuli ambayo amekuwa akifanya tangu wiki mbili ambazo zimepita, kiambatana pamoja na mbunge Junet Mohamed ambaye kwa sana siku hizi ametulia kidogo vile ukitazama pia na wakati wa kampeni. Ndio baadhi tu ya masuala ambayo amekuwa kijiri. Like, subscribe kwenye TNG, nitakuwa nakupasha taarifa zaidi. Jina langu Minio Machik, ni kituo nambari moja cha TNG. Ndio baadhi tu ya masuala ambayo amekuwa kijiri katika siasa. Subscribe, let's meet to the next video.